Mimi ndio ninapelekwa kwa kitanda au mke yake. Mimi vile msichana alienda, mimi chusianda siasoea pale. Yeye alimleta tu kwa nyumba akatoka. Sasa ule akanisikilia, akaniambia kunishika mkono, kanipapasa kabisa. Kaniambia sasa nikumalizia kwa kitanda. Hakuna hata waisi unaenda. Nikaenda pale kwa kitanda. Akanifanyia vile hiyo mapenzi. Akanifanyia nikahisi uchungu jamani, na ilikuwa rahisi. Alikufanyia mapenzi hapo. Hapo. Na hata kama ikakuwa rahisi kwake atungepigana. Tu hata pati nimekuambia sikuwa nayo. Akakumbe kwa ni vitu ilikuanga rahisi hivi. Nikapitia machungu pale. Hapo. Huyu ni nani huyu sasa? Huyu ni nani? Huyu ni relative wa huyu mwenye msichana rafiki yangu. Mwenye tulienda na yeye, tuende na yeye mchezo. Classmate yangu. Na anakushikia hapo. Sasa huyu si ametoka, ni kama walikuwa na kapurana hapo. Si ule msichana ametoka, mimi nimepaki na ule mwanaume. Ni kama ng'ombe imejipeleka kichinjioni. Karibu sana kwenye show. Ningependa utuambie kwa majina ni nani? Kwa majina mimi naitwa Irene Kerubo. Irene Kerubo, karibu. Hii ni Bob Shakula Show. Asante sana kwa tio ujasiri ambao umechukua kuja kuongea story yako ya maisha ili msichana, wazazi, wanaume, kila mtu pale nje aweze kufaidika na itatumika kama kifungua macho kwao, si ndio? Ningependa basi tuanze story yako bila kupoteza wakati. Mimi nimesaliwa huko Kisii. Nilisaliwa tukiwa familia ya watoto 9. Mimi kusaliwa niko msichana nikisaliwa tukiwa 9, niko wa 5 katika hiyo familia yetu. Uko wa 5? Yeah. Sasa mimi ni wa katikati. Naam. Sasa nilienda shule. Kusaliwa nilisaliwa vizuri. Hata kama nilisaliwa na changamoto. Nikasaliwa tukiwa twins. Mimi na kuna brother yangu. Your brother? Tulikuwa twins, lakini yeye alikuwa mkubwa, mimi nikawa kadogo. Sasa ikawa changamoto pale, mama yangu kwenda kujifungua, akajifungua kama mimba haijafika. Tukaenda tukaraswa pale Nasai. Mwenye alikuwa mkubwa akaaga, mimi nikapaki. Vile nilipaki, nilikuwa naonekana sio mtoto, ule ndiye alikuwa mkubwa. Amekufa. Sasa ikakuwa changamoto, wakasema ule kama alikuwa anaonekana mtoto ndiye mkubwa. Pona kako kadogo akaonekana mtoto. Wanasema for example ni kama panya. Kadogo kakitu unaona tu kwa mbali. Lakini sasa vile nilikaa pale, mamangu akaruhusu hapo, akasema kama ule alikufa alikuwa anaonekana kama katoto. Mbona huyu? Hapa ni waste time, wacha nitoroka usiku. Kutoroka akarudishwa. Nyanyangu alikuwa hai. Akaenda akasema hospitali hiyo, wakati ulikuwa unaenda unasema kama utaenda kuweza kulea watoto utapewa. Nyanyangu akaenda akafanya vile kuna vile walikuwa wanafanya kitambo. Anakuja anachimba hapa kwa meko karibu na penye wanaakisha moto. Anaweka matawi ya ndizi. Anakurasia pale vitambaa, anakulelea pale mpaka unakuwa. Sasa nyanyangu akanitoa hospitali akanilelea pale. Vile nilelewa pale, Mungu akanijalia nikakuwa kamutu tu, hata nikaitwa jina kadogo, kwa tunaitwa kadogo. Yeah. Nikalelewa pale, Mungu akanijalia nikawa mkubwa. Nikafika kusoma, familia yetu, mamangu alikuwa mtu wa kunywa pombe na papa. Ni watu wa kunywa pombe sana. Na mimi nilikuwa nataka nisome. Yaani ila hadi kulelewa katika watu wanakunywa pombe kuna changamoto mingi. Mara mnaenda shule leo kesho amwendi. Nikakangana hivyo nikafika 7. Lakini ilikuwa maisha magumu juu. Yaani mamako afadhali papa akunywe, mama asikunywe. Mama yenu akikunywa pombe pale kule kwa nyumba kukaliki. Unafanya nini hapa, enda muolewa, hata kama hujachua kuolewa nini? Mara yaani tulikuwa tungangane ili mpike before akuje. Ndio muweze kukula. Juu akikuja kama mchakula jamani muweze kula kwa hiyo nyumba. Kufika hata standard 7 una hata panti ya kufaa. Unaenda shule bila panti. Watoto wengine wakikuta kuja tucheza pale, hauna au chesi, umeogopa. Nitaenda kucheza aje? Na nikienda kurukaruka na sina panti. Sasa hiyo na silo kusema. Sasa nikaendelea hivyo, ikafika ile kama nimefika hiyo 7. Nilikuwa sana kusoma nikuwe daktari, hiyo ndio ilikuwa passion yangu. Lakini kufika 7 sasa hiyo changamoto ikasiti. Nakumbuka siku moja nikakimbia kwa nkoli yangu. Penye dada baba yangu ameolewa.
Auntie sasa. Nikaenda nikawaambia waniombee nafasi niwe nisome pale. Wakaniambia kuna vitu utaenda utransfer Mareta kutoka kwenu. Si nimetoroka kwetu. Naenda tena niwaambie tena wanirudishe nyumbani nikuje kuleta tena nitarudi aje. Utarudi aje? Sasa auntie yangu akaambia bwanaka akanisindikiza kwetu. Mimi kumfikisha kwa njia nikatoroka. Tusiende kurudi pale mama ataenda kunichapa, nilitoroka. Ikawa changamoto sana bila nilingoja akaenda tena nikaenda nikachificha tena nikarudi huko. Tena sikurudi juzi nimechifichia ngo na ile barua mama amemkataza hawezi enda kusomea huko. Tena ikapidi kidogo tena nikatoroka kwa kina mamangu amesalimu. Kufika pale ango yangu alikuwa mtu wa kuchiweza wa kina mamangu. Kidogo tu angenipeleka shule angeweza. Sasa vile nilifika pale kwake nikakaa wiki. Watoto wake wanaenda shule tu natamani yake ankosi ndio niombee nafasi nisome. Sasa kwa jirani yake amejifungua hapo. Jirani yake amejifungua hospitali amefanywa operation anahitaji mtu wa kumchunga usiku. Mimi akakuja ango yangu alikuanga na kakali alikuwa anafanya taxi. Mimi akakuja kaniita wewe kuja nikupeleka mimi sijui napeleka wapi shopping naenda kununuliwa hata nguo nipeleke shule kesho. Akanipeleka hospitali nienda kuangalia yule mama. Hospitali. Nikakaa na ule mama wiki moja. Kurudi pale kuna ankoli yangu mdogo sasa wakina mamangu. Vile nilirudi yosi akaniambia upatikane nyumbani leo. Si akaona matumaini hata kama amejifia huyu anko mdogo hakukuwa na uwezo. Hakuwa ameoa ni mdogo. Akaniambia urudi kwenu. Sasa aliona hata kama utakuja hapa utafanyishwa kazi bure na hautasoma. Sasa vile aliniambia nikarudi nyumbani. Nikaenda tena nikarudi huko shule penye nilikuwa. Ikawa siku moja tunaenda michezo na msichana mwingine. Mwenye tulikuwa tunasoma na yeye. Sasa akaniambia tunapita kwetu. Tukule, tukunye ndio tuende mje. Sasa hapo uwezi kataa chukweni hata kukula kitu. Nikajipeleka tu pale. Kumbe kuna ankoli yake kando hapo. Walikuwa age moja na yeye. Lakini yeye hakuwa shule. Ni mtu mkubwa lakini ni mtu mnafanyiana jokes. Tukapitia kwake, tukapewa kakiti tukakaa. Ule msichana si akachitoa pale. Mimi ndio yule napelekwa kwa kitanda. Au mka yake. Mimi vile yule msichana alienda mimi sienda siasoea pale. Yeye alinileta tu kwa nyumba akatoka. Sasa ule akanisikilia akaniambia kunishika mkono. Kanipapasa kabisa. Kaniambia sasa nikumalizia kwa kitanda. Hakuna hata waisi unaenda. Nikaenda pale kwa kitanda. Akanifanyia vile hiyo mapenzi. Akanifanyia nikahisi uchungu jamani na ilikuwa rahisi. Alikufanyia mapenzi hapo. Hapo. Na hata kama ikakuwa rahisi kwake atungepigana. Juu hata pati nimekuambia sikuwa nayo. Akakumbe kwa ni vitu ilikuwa rahisi hivi. Nikapitia machungu pale. Hapo. Huyu nani huyu sasa? Huyu nani? Huyu ni relative wa huyu mwenye msichana rafiki yangu. Mwenye tulienda na yeye tuende na yeye michezo. Classmate yangu. Na anakushikia hapo. Sasa huyu si ametoka ni kama walikuwa na kapurana hapo. Si ule msichana ametoka mimi nimepaki na ule mwanaume. Ni kama ng'ombe imejipeleka kichinjioni. Sasa nikaenda pale akanifanyia mapenzi pale kwa kitanda. My first time. Sitaifanya mapenzi. Sila mwanaume. Nikapitia machungu. Na nikapitia machungu nikatoka tamu. Nikajipangusa pale nikakaa pale sasa nashinda niende nyumbani. Na hisi uchungu sitembee vizuri nafanya nini? Baadaye nikukaa huyu msichana akakuja. Akaniambia wacha tu hayo yaishe nini. Sasa na mimi nikashindwa sina la kusema akaniambia tuende tu michezo. Hata kama tulienda ile michezo mimi nilihisi tuna uchungu yangu. Pale nikasema tu nikirudi nyumbani wataniuliza simulienda kwani umetoka wapi mapema. Pale nikaenda tukakaa michezo kidogo tukarudi nyumbani. Na mimi nikafanya tu nilikuwa mchezo kawaida. Kurudi pale nyumbani kumbe ile siku nilisika mimba. The first time na nikasika mimba. Sasa mimi sijui kama nilishika mimba, si mimi nikaendelea shule. Nilikuwa hapo sijafanya hichi ndio nilikuwa naenda kufanya hichi. 8 class 8. Na nilikuwa mkubwa. Nilikuwa nimefika miaka 16. Hali ya wasasi kukunywa pombe leo unaenda shule kesho uendi nayo inakuchelewesha utahesabu class mara 3. Sasa nilikuwa nimekuwa mkubwa hata ukiniona huyu si anatosea mboga kweli.
Sasa huyu akiniona akanimesea mate hapo, tukafanya hiyo mapenzi, nikakuwa tena mimba hiyo tu. Sasa vile nilienda nikakaa miezi 3 behavior zikachange. Unajua kuna vile msasi ana run au kwa kawaida. Sasa ni kama wakaanza kusense kitu. Wanasenza huko sawa. Huko sawa, matiti menenepa. Nami ni kama ako mimi sijui kenye naendelea. Sasa hii kitu ikaanza kuongelewa mpaka shule. Nikaanza kujiuliza vile wanasema ni kweli, niko mimba nitajua aje. Na isijafika ile ya kujua ati leo naona monthly period ama kesho sioni. Yaani sijui, sijielewi. Hujui chochote. Sijui. Ikafika nikaona sasa, nikapiga plana nyingine, nikasema narudi kwa ule kijana. Nirudi kwao. Sasa kwetu sasa vile wamejua hivyo mama yangu natusiwa, nafukuzwa nje, enda uolewe, enda wapi. Siku moja nikaamka nikaenda mpaka pale kwa ile bomu, nikapata mamake. Akaniuliza wewe ni nani? Nikamwelezea vile kulikuwa. Akaniambia alikuwa na huyu kijana tu peke yake. Lakini kulikuwa na wasichana karibu 3 lakini hakuwa wanakaa hapo. Sasa vile aliniambia kaa hapo, nikakaa siku 2, mamangu kuulizia akauliza, akasikia penye niko. Akafuatilia, ule rafiki yangu ndiye anafuatiliwa, akasema ako mahali fulani. Mamangu kunifuatilia pale, nikatoroka. Niko na mimba, hata nikirudi huko sina amani. Afadhali nikae hapa. Nikakaa. Mamangu vile nilitoroka hivyo tena wakarudi wakasema kama ameamua kukaa sasa, wakaongea na ule mama wacha akae. Lakini pale sikukaa maisha mazuri. Nikakaa maisha kusumbuka. Huyu kijana aprovide kitu. Wewe ndio unafanya kazi kama miti pale. Kila kitu mamake yani anakutreat kama mtoto. Yani vibaya tu. Ni kama mfanyikazi ama ni nani. Sasa anakurudishia yote tu, ameona tu ulitoroka kwenu hauna hata waisi. Nikasukuma pale na mimba, kijana amefika anakuja saa 6. Ajui hata kama ulilala njaa, mama alikuwa anauza nguo soko. Anaenda yeye pengine amekula huko, wewe hujakula kitu tangu asubuhi na uko mimba. Nikasema hii maisha hapana. Nikajipeleka nyumbani siku moja, nikachukua nguo zangu nitoroke, huyu mama akanipata akaninyang'anya. Tena nikatulia nikakaa. Nikasema tena, hapana, naenda. Siku moja tena nikatoroka kabisa. Vile nilitoroka nikakuja kwetu, nikasema hata niende afadhali nitukane kule nikae kwetu tu nisiteseke kwa wenyewe. Nikaenda nikarudi nyumbani. Vile nilirudi padi mzuri, mimba imekuwa kubwa. Kuna mtu mwingine wa kwetu hapo akatafuta mtu wa kumkalisia kwa poma kama wanaenda biashara. Shopping center yetu hapo, lakini wako na home hapo kando. Wakataka mtu wanaacha nyumbani. Na mimi nichelewe. Na ndio huyu nataka pesa. Niko na mimba. Naenda pale kupewa chakula, sio kutusiwa. Nikajipeleka nikasema hapa ndio sitatoka. Kama house girl. Sasa mimi walikuwa wananiacha hiyo poma yao. Natengeneza naangalia wenye wafanyia kazi. Wengine wanakongoa mahindi, wengine wanachuna majani chai, wengine pale mimi ndio huyu. Na waangalia. Sasa tukapendana na ile familia sana. Mimba imekuwa kubwa. Walijua uko na mimba. Ilikuwa inaonekana sio kitu, ilikuwa inajificha. Sasa mimi nikafanya nikaweka pesa. Nikaweka tu 2,000. Niliweka zile 2,000, nikasema hii ni kesi, nikisaida itakusaidia. Sasa pale napiga hesabu tena. Hii mimba imekuwa kama niko karibu kuzaa, nitaenda wapi? Hapa kwa wenyewe watazaa na kwetu siwezi enda. Sasa siku moja nikakuja huko nikauliza mama, kuna kasini yetu ameikaa nyumbani lakini kwake ni mbali. Akaolewa akiwa kwetu lakini sijui huko kwake. Mamangu amesaienda huko. Siku moja nikauliza mama, alikuwa akina nani? Penye mlienda ni mbali, namuuliza lakini mimi namuulizia kumbe nataka kutoroka pale. Nikamuuliza akanielezea akaniambia, nimeget. Siku moja nikatoka pale kwa ile poma nikatoroka. Nikasema naenda mapema in case nipotee njia nirudi. Nikaenda pati mzuri nikafika. Nikarakiwa vizuri kwa ile familia. Nikalipisha vizuri. Nikakaa pale. Na hiyo mimba nashukuru Mungu tu ikuwa niweka chini hata siku moja ati nimekooa ama nimekonjeka. Kazi inachapa, kama ni kulima anachapa, kama ni nyasi ya ng'ombe analeta kutoka mto mpaka huko juu. Nafanya tu, nikafanya mpaka the last minute. Ikafika nikasa. Nikasa nikiwa kwa ile poma. Kuto hawajajua kama niko pale. Sasa vile nilisaa nikakaa kasini yangu ndiye akaenda kuwajulisha nyumbani. Simu
hakuwa hakuna vyenye angewapata. Sasa ikapiti akaenda kumweleza, akasema ni sawa kama amepata mtoto. Nikasema kumbe anapendwa hata atarudi nyumbani. Nikakaa miezi 2 na mtoto. Tena nikarudi nyumbani. Sasa vile nirudi nyumbani tena nikakaa si ugenini utakaa wiki. Tena utaanza matusi. Si uende kwa bwanako. Unafanya nini hapa? Tena unajiuliza nirudi pale penye nimetoka ama nifanye nini? Kama kuna tusiwa kama una mtoto. What about sasa uko na mtoto na mtoto anafaa kule hakuna. Kama ulikuwa unateseka ukiwa una mtoto. Hapana. Nikachipea moyo. Nikaanza saa zingine naenda kibarua na mtoto, nafanya napata kasabuni, lakini maisha sio rahisi. Ya familia yenye inakunywa pombe. Saa zingine utasafukuza ulale nje na mtoto. Nakumbuka siku moja nimejifunika hii miti ya mahindi. Ile ya ng'ombe nimekuja nimepakisha pale. Nimejifunika pale ndani na mtoto nimelala. Mama amekufukuza nje amefunga, hakuna kitu utafanya. Lakini nashukuru babangu upande mwingine alikuanga mzuri. Hakukuwa mkali kama mama. Saa zingine akiona umepitia anakuja na mbona lakini unatesa huyu mtoto si umwache. Hata kama alikuwa anakunywa alikuwa na yeye na senses kidogo alikuwa anapakisha. Sasa babangu akawa ako na huruma. Sasa nikapitia tena nikasema afadhali niende nitafute kazi hata na mtoto wangu mwenye hata nikupali. Nilisha mtoto wangu hata nipate chakula yangu na ya mtoto. Siku moja nakumbuka nikabeba mtoto wangu nikatembea mpaka nikaenda kuulizia kwa hapa kama atapata kazi ya kufanya. Sikuwa naelewa kazi hapa, lakini nikasema nikaenda tu hata sikuwa naidi. Nikauliza mtasa nipea kazi, nikaambiwa nikaenda kwa mahali ngine tunaita settlement. Nikauliza kazi. Nikaingia kwa mwingine ni kama wakanionea huruma juu nimekuwa giza niko na mtoto. Wakaniambia nikasema nikaenda kando nikaomba nikasema nimekubaliwa kukaa na mtoto wangu. Hapa ndio sitoki. Nikafanya pale nikafanya kazi na mtoto. Na siku ikasonga mtoto amekuwa ametembea. Kwetu hata hawajui penye niko hata hawana shughuli na mimi. Mimi si nimesiko kwao. Na mimi sasa ndio natafuta maisha yangu. Pale nikapata kijana mwingine mwenye alikuwa anafanya kazi pale. Na yeye akanimesea mate. Bila nimesea mate. Akaniambia nataka nikuoe. Nani asili yake ni mimi? Na ile mateso nimepitia kwetu. Sina pahali pa kwenda na mtoto. Ndiye tunakufa na yeye. Akaniambia tukaongea akaniambia sasa utaenda hadi kwenu. Ukisaenda kwenu ndio tupange nikuje kuchukua. Lakini hata nikuchukua sifiki kwa poma. Unakuja kuanzia na mtoto tu. Nikuje kuchukua pale. Tukapanga nikaenda nikakaa na mtoto. Kidogo nikabeba mtoto kama tunatembea akanichukua kuanzia tukaenda. Kile tulienda pale tukafika kwao. Yenyewe tukapata kwao kwa mbaya. Na kwao sio watu yani ni kuanzia zero. Unaelewa zero hamna kitu. Nikasema hii maisha hata kama ni zero hii ndio nangangana na. Hiyo sasa. Hii ndio nangangana nayo ndio nilisha huyu mtoto wangu. Pale ni nani si nimesika mimba ingine. Haijamaliza mtoto ndiye ametembea. Mimba ndio hiyo. Mtoto wa pili. Nikasema sasa kwetu ndio sikanyagi hapa ndio nakufia. Pale ujitahidi ukule vibarua. Ndio kule samba iko lakini wasasi wake wanakadisha mpaka hapa kwa mlango. Wewe utingangane ukule na mtoto wako. Mimi sasa nilikuwa naenda pale kibarua kama kawaida na chapa naambia mtu usimpe pesa nipe kama hindi nienda sana nakuja. Nikasaka mtoto wa pili. Sasa vile nisaa mtoto wa pili ikabidi niende kwetu. Niwaambie nilienda mahali fulani niko huko lakini maisha ndio haya napitia. Naambia mkeo anakauka jamani msiniache hata mimi mnanigawia. Nikienda sasa nilikuwa nikienda wananipea kaunga wanigawia kitu hata nakumbuka siku moja nikabeba kuni pale. Sina pale mahali unatoa kitu. Sasa inabidi ubebe. Sasa hiyo umebeba mtoto kaunga ndio hiyo. Sasa ni mama wa ukweli. Kaenda. Mtoto hata acha ndiye anataka kusimama hivi mimba ingine ya 3. Hiyo sijajua family planning. Nisichachua kitu hata njia za kukinga mimba. Sichachua kukinga ati mtoto akue kidogo ni mimba. Sasa usika mimba ingine. Nikasema sasa mimi ni mama wa kijiji. Nikaanza sasa Mungu akanipea nguvu. Sichai kaonja hata siku moja nilale chini. Watoto ndio kingine kanalia kale kamekuwa kakubwa kidogo. Mwenye nitoka na yeye kwetu amekuwa mkubwa lakini haka kingine kenye nimesalia haka kapili. Nikatoka hata unaona haka
ka kwanza huruma kuliko huyu mdogo. Unaacha ule mdogo chini chiwali, unabeba huyu mwingine. Hata nikipita kwa mama wananiangalia wanasema na huyu mama si aliweza. Nani anaonekana mdogo anakuongea, hata mwingine anakuja anakuambia. Nikasema tu acha nichipe moyo nichape kazi. Ule mpapa akaenda Nairobi kutafuta job. Yeye akaenda pale akakaa karibu mwaka tena akakuja mara moja. I think mara moja ndiye alikuja. Akakuja tena wakati anienda mara pili ndio huyu ameenda. Sasa hata kama alikuja hiyo mara moja, alikuja sikupelekwa vizuri na yeye. Akikuja, hii masiku umekaa hapa mnakuanga na nani? Hii masiku umekuwa hapa hata ukiongea na mtu. Watoto wengine wakaniambia wachirani mwingine alikuwa kwao. Ati sikia vile alikuwa anaudisia mama yetu. Ati nani anatembea pale? Ama akikuja ataweza kuja masaa simame pale kwa mahindi aone movement zako baadaye sinakuwa aje. Angalia, imagine mwanaume amekuja amesimama kwa mahindi pale anaangalia kwake tu. Ako pale wewe anaangalia kwake. Ako pale anaangalia. Sasa ameuliza mara nyingine si nimesikia ameuliza kwa jirani. Hiyo kitu nimeweka sijauliza. Na yeye kwa mahindi nimegundua anakaa pale. Nikasema sasa vile ataamua yeye ndiye atakaa vile atachua. Mimi nikang'ang'ana. Sasa nikaona ukienda mtu anakuuliza kwani mlikuwa na nani? Nini? Mtu akitembea kwa njia anakusalimia sasa kaze poa. Huyu nani mlikuwa mnaongea na yeye? Saa nikampima, nikaanza kumpima tu. Nikasema huyu ananipeleka aje? Sasa ananiona aje? Hii masiku yote nimekaa sinang'ang'ania. Ikapiti niende kwetu niulize ushauri tena kwa mama. Kwenu ni kwenu, hata mama akue nani. Kana nikamwambia mama yangu hata kama maisha yenye napitia pale ni magumu, sikia. Akaniambia hapo kweli kuna matumaini. Nikamwambia na madada zangu wakubwa. Nikakaa pale, nikipima. Sasa siku moja, sikukuwa na mahindi, kuna mahali nilikuwa naenda kufanya kibarua. Nikasema wacha niende masaa 8 hivi, kuna mama huyu, niende nimuombe mahindi hata korokoro 10, nikuje kumfanyia kazi. Mimi nikajipeleka saa 8, watoto wamekula, nimewapanga, mkae hapo nikuje. Nikaenda pale, kwenda pale mvua ilikuwa imeinga tu kama unaona mvua taria mvua iko kunyesha. Kufika, mvua ikaanguka ile ya ukweli. Kutoka saa 8 ikanyesha karibu 4 hours. Vile ilinyesha nikakaa pale nikichikinga, nikaambiwa yule mama alienda kwao lakini acharudi. Nikapata pipi ya brother yake na bwana yake. Nikamwambia nilikuja hivi sababu lakini kama naona kama nikawauliza anakuja, wakaniambia hatujui sasa vile mvua imenyesha hatujui kama itazamzuia kwao. Mimi nikachikasa tu kwenda. Nikachikasa nikakaa pale nikamwambia hata kama nimekaa naona kisa itanipata hapa. Wacha tu niende. Lakini akikuja mmwambie sababu yenye nilileta nini na hii. Wacha niende. Bwana akakani. Acha kwenda. Hata huyu pipi ya brother akaniambia usiende. Mvua itakunyesha. Nikamwambia hapana, wacha niende. Hatuna hata umbrella. Nikamwambia msijali naenda. Mimi nikachikasa tu nikaenda. Mvua ikinyesha. Huyu mzee alikuwa kwake nje, alikuwa anaangalia ng'ombe nyingine yake ilikuwa na ndama, alikuwa anaiangalia ilikuwa imepata ndama hiyo siku. Sasa alikuwa hapo nje tu, mvua inanyesha yeye hapo nje. Akaniambia unaenda tu, nikamwambia wacha niende tu, nitaweza kuja kesho nione kama alikuja. Nikaenda nikafika pale. Kufika pale katikati kwa barabara nyingine kupanda kidogo. Nikapata huyu mzee ananifuata. Hisa imeanza kuwa yale saa 1. Ananifuata. Mimi hata hakuniongelesha, alianza kunichapa. Mzee akanitandika. Nikaona mtu atasauliwa hivi. Nikamwambia hapa hata unichape bure. Wacha nikutangulisha paka penye nilikuwa. Uliza kama nilikuwa hapa. Ama uniulize nini nilikuwa, mbona unanichapa? Usinichape uniulize bure. Wacha niturudi paka pale uliza kama nilikuwa huko. Mimi ndio huyu amerotate mkono wangu yani nasikia kama huyu atanimaliza. Nikampembeleza. Sasa nikaanza kukimbia, nikaona kukimbia nayo Mungu anipe nguvu. Nikaanza kukimbia, nikakimbia kanikimbisha mpaka kanifikisha nikaingia kwa ile bomu. Kufika pale yeye hakuingia kwa gate. Akarudia pale, mimi nikakaa pale. Huyu mzee hata alikasirika akasema vile tulikusudia ukae mvua ishe na mtu anakuchapia kwa njia. Akasema angefika hapa ningemtandika. Ndio mzee akarudi. Sasa kesho mimi wakanipea maji nikaoga pale, angalia vile umechapwa pale kwa maji. Mvua imekunyesha vile unakaa. Kanipea maji nikaoga, kanipea futi hata wakanipea futi sikukula. Nikalala nikifikiria watoto wangu ndiwacha wapi.
kulala pale mpaka asubuhi. Nikajiamsha tu nikaenda mpaka kwa kasemi yangu jirani hivi. Nikamwambia naomba nitie watoto wangu niwaone tu. Akanitia watoto, tukaongea. Huyu mzee wangu huyu hakuwa karibu. Sasa nikaenda vile tuliongea, nikamwambia tunatembea. Nikamwambia wacha tuende tuoge kwa mto. Nikamwambia kuso yangu wacha tuende tuoge huyu mama. Nikaenda ile kuenda, nilienda na watoto watatu, nimebeba mmoja kwa mgongo, mwingine ni mkono, kingine nakaambia tangulia ukikimbia. Nilienda nikaenda direction yenye naenda kwetu. Sasa nikafuata ingine. Nikaenda nikakimbia kufika kwetu hivi kwetu. Hii kumaliza dakika 5. Ile nimekaa kwa, nakumbuka nikakaa kwa bedi ya babangu nikimueleza what happened. Kufika hivi ule mzee akafika, nikaambiwa ndio hiyo. Babangu akaniambia kuja basi muongee, amekuja usikie nini. Nikamwambia siongei. Kuniongeleza ni kama unataka kuniambia nirudi. Sasa sitaki waste time yangu, mwambia aende. Mimi sirudi pale, nimekata. Akaenda tena akakaa wiki tena akakuja. Akakaa wiki tena akakuja na kasema yangu. Mimi sikumface. Nikasema kama nimekataa nimefanya nini? Nimekataa siendi. Sasa nikakaa hapo kwetu mwezi. Ile mateso nilikuwa kwanza imeanza. Sasa hivi uko na watoto wangapi? 3. Sasa ile ulikuwa na mmoja na ulikuwa na shida. What about uko zaidi na 3 na sio sabuni uko nayo. Pale nitoka na ile nguo ya mwili. Ile nguo tu nilikuwa nimevalia ndio nilienda nayo. Na watoto vile walikuwa hakuna kitu nilibeba hata kapagi ama nguo ya kuchange. Sasa hapo ndio si matarau ndio inaingilia. Mimi nikakaa pale, lakini nilikuwa nasema tu Mungu anifungulie njia nipate njia ya kulisha wale watoto. Chu nikirudi pale sioni maisha yangu. Nikaenda kidogo tu, ratibu wetu mwingine akakuja. Akasema kuna mtu anataka mtu tena ni relative. Amwangalilie boma. Mamangu napata ananiita, huyu mtoto mdogo alikuwa ameacha kunyonya. Ni mdogo. Akaniambia kuna mtu anataka hivi fulani, wanataka mtu anaangalia boma. Nikasema hapo siachi. Siko na watoto wanafaa kukula wapate sabuni. Na yeye akanipea moyo, akaniambia unajua ukiwa na mpenzi utapata pesa, mama atakupea moyo enda. Anajua atapata pesa. Nikaenda. Hata kama nilienda nilisikia vibaya, watoto wangu nimewaacha watoto hawajajua kitu, lakini nikaambia Mungu tu walinde. Hata ningekuwa wateseke. Kweli. Nikawaambia kanguo chua mnatoa hii, mkitoa hivi hata kama utaingisha kwa maji hivi ikaukufa kufae. Watoto wakaendelea hivyo, mimi nikaenda kukaa kwa ile poma. Kila nilienda kukaa kwa ile poma, nikakaa karibu mwaka sikurudi home. Nikapitia pale penye nilikuwa nimekaa kwa ile poma, kulikuwa na uncle mwingine. Wao walikuwa sosi na kuka. Walikuwa wananiacha hapa asubuhi wanaenda biashara. Kulikuwa na watu 3 lakini walikuwa shule. Walikuwa wanakuja wakati wa likizo. Sasa huyu uncle ndio tulikuwa kijana wao mkubwa ndio tulikuwa tunapaki na yeye nje. Sasa huyu uncle yangu alikuwa anataka advantage, anataka mimi. Anataka mimi kabisa. Sasa nikiambia Source, nikawa na report Source several times. Uncle sikia vile ananifanyia Source. Alikuwa anakufanyia nini? Alikuwa anakuja, akinipata ananishika, ananiambia nipelekee food kwangu. Ananishikilia nipelekee food kwangu. Nikininsist ananipiga hata silaha. Niambia Source yake Source sikia. Ananiambia huyu anakuanga na jokes mingi. Sasa anataka to be simple. Mimi namwambia asikia vile ana hii maneno inafanya nini? Inaendelea. Hii akaendelea kusema tu jokes. Sasa nikasema hapa ni kuprevent mimi mwenyewe. Vile ndachua nafanya. Sasa nimeamka nafanya kazi haraka. Anko huyu akiamka anaenda kwa pombe. Na penye anaenda kwa pombe sio mbali sana na hapo kwa pombe. Sasa Source wakienda ndio anarudi baadaye. Sasa mimi nikimaliza kazi nikimsikia jua anachongeleza mtu amekunywa pombe, kuna vile anaongeanga. Akichongeleza nikimsikia kwa umbali. Naenda kulikuwa na miti hapo nje kwa Source kulikuwa na miti imepandwa mingi, mapera types of fruits ilikuwa pale. Sasa mimi naenda naona yule mtu mrefu iko na kipuli kubwa, naenda napanda juu. Anakuja anashunguka para anatafuta anioni, anaongea huyu mchinga nini mambo mingi yako wapi? Mimi nimejikinga pale na muangalia anatoka tena anaenda pale. Tena ndio nashuka nafanya ile kazi yenye nilikuwa nimepakisha. Ikaenda hivyo na report Source. Kuka alikuwa ananiambia nimripoti kitu yoyote, lakini Source ananiambia usimripoti.
unapitia kwangu mimi ndio unaniambia naenda kuambia mzee. Sasa si hapo ikakuwa challenge. Bwana kuka anakuambia umwambie na sosi hataki uambie kuka. Nikaendelea hivyo lakini nikasema sawa tu. Juu pale sikukuwa ninapewa pesa. Juu hata kama nisikuwa nasema nitafutia watoto wakikuja ananiambia pale tano penye tunafanyia biashara babaka alipita. Akasema watoto wako sawa. Tukampea sukari apeleka watoto na pesa tukamuli. Sasa hiyo nafurahia. Nilikuwa najua babangu anajua majukumu. Atasanua kama alikuja akanuli akapewa sukari nini watoto wangu wako sawa. Na babangu akasema watoto wangu wanaendelea sawa. Mimi nikakaa. Sasa hakuna vile nitafikia wazazi wangu niwaulize mlipata pesa ama hamkupata. Si naendelea tu na kazi na sile changamoto. Pati nikasema watoto wangu wanakula na wanapata pesa. Kwa sasa wanapata pesa wanalishia watoto wangu mimi sina shida. Nitakaa tu lakini nijilinde mwenyewe. Siku moja jioni akakuja. Kulikuwa na nyumba yake ilikuwa imechangwa kama hapa na hapa kuna konto katikati mlango moja ndio inatoka ndio toke. Sasa siku moja nikaona ile mlango imefungwa pa. Mara moja ni yeye. Na mimi niko hapa mwisho. Amefungua nyumba yake. Ako ready sasa akacheka akikuja. Akafunga ile mlango nikasema leo ni leo. Taenda wapi? Kulikuwa akakuja tu akanishikilia hivi. Akanitusi. Akaniambia, ulikuwa unafikiria sitakupata." Haki nikaanza. Ni mjomba. Ni mjomba kabisa. Nikamwambia uncle please. Masaa imefika anapikia kukangu ashari niambia please forgive mimi nimpikie hata nilikuwa ninawasha moto. Nikasema sasa hiyo kuna mfanyikazi alikuwa anakuja kuangalia ng'ombe kwa hapo mwingine ya brother yani kwa mtoto wako kuka. Alikuwa anakuja anakamua ama anafugia ng'ombe anaenda. Sasa mimi nilikuwa na sasa hiyo nampea naangalia akisuia akuje tu aniokolee. Kama imefika masaa anakuja akamwesi akuje tu anaangalia tu namuongelesha nikiangalia. Sasa asile nikamwambia basi yanko niachilie niasha moto. Niekelee ngwashe. Si ananikocha hapa nje. Na mimi nimeingia mlango wa jikoni. Mungu ni nani? Si akanipea nguvu nikafunga ile mlango. Nikafunga ile mlango pap. Haraka sana sijui nguvu nayo. Sijui nilifunga aje lakini nilifunga. Ile mlango yake ya mwisho pale amefungua ndiye anishikilia ningisha hata rongi amefungua kabisa naona ako ready anipeleka kwa kitanda. Ametoa vitu zote nje. Ametoa kila kitu nje sasa. Wewe ulikuwa umewahi ona vitu kama hizo za mwanaume? Nilikuwa nimeona hiyo wakati au pale nyuma. Watoto kupata hiyo wakati nilienda hiyo kwenda michezo hiyo ndio niliona. Na hiyo kuolewa hiyo penye nimetoka sasa. Lakini tena hapo katikati sicha nini. Kuna mjomba ameleta mzigo. Na mjomba analeta mzigo kwako. Nikasema hii ya mjomba nayo siwezi. Na kuna vile pale kikwetu kuna mjomba akinini kitu kama hiyo inakuanga kama laana kwa mjomba wako ama ukifesi sile vitu ni laana. Nikasema Mungu tu nikaomba tu nikasema Mungu niokoe. Nikaenda nikapandilia pale nikaenda vile nilifunga ile mlango nikaenda ile chini sasa penye nilikuwa naasha ile moto nikapandilia ile chuma kuna sitting vile inatengenezwa inawekwa kitu kama dirisha pale kila room inakuanga nayo na hiyo nini ilikuwa ya mbao hiyo siri ilikuwa ya mbao ile ngumu hata ukikanyaga mtu asikii. Sasa mimi nikapandilia nikashikia ile dirisha nikapanda nikafika juu yeye anang'ang'ana atope mlango aingie akutoe ndani pale penye ulikifungia na alikuwa na uwezo alikuwa milango ipo kitu kwake kutoa. Mimi sasa nikatembelea ile mlango nikatembelea sisi anang'ang'ana hapa mimi nimetembelea nimefika kama pale juu nikafika kwa room yake yenye alikuwa sasa aniweke. Mlango imefunguliwa amefungua nje. Nikasikia pato nikategea kwanza juu nisisuke pale anipate. Nikategea pato anang'ang'ana na ile mlango. Nikashuka mbio nikaruka kwa ile kitanda yake chini. Nikatoka nje nikamwangalia pale nikamwambia uncle. Akasuka kuniangalia. Anashtuka kuniangalia niko pale chini. Juu nimeingia kwa ile nyumba. Nikakimbia nje nikamwambia hapo nayo utopoi. Nikakimbia akanikimbisha na kukimbia nayo nilikuwa najua nikitoka na bia wesi akanifikia. Sasa sikurudi kwa poma nikakaa kwa barabara ningoje kuku au akuje na sauce mpaka warudi. Sasa nikakaa sikupika hata ile ngwase sikufanya nini nikaambia sauce. Hapo sauce sikia vile ankaa nifanyia. Akaniambia hapana huyu unajua anakuanga na jokes mingi. Anakuanga na jokes mingi.
Sasa nikafanya hivyo, ikakuwa challenge kubwa sana. Nikasema hapa, nikaanza kupika sasa mahesabu. Bahati mzuri vile Mungu wako pipi ya mtoto wake akakuja, alikuwa anafanya kazi kwingine, akaleta mtoto mdogo anyolewe. Akakuja. Sasa vile alikuja na mfanyikazi wake, huyu mfanyikazi siku 3 kaenda aende nyumbani akurudi akatoroka. Sasa ule mama akakuja akamwambia Sosi, mama si unipe huyu msichana nisimamie juzi, sijapata mtu ya kufanya kazi nikitafuta msichana. Sasa nikaenda nikamfanyia siku 2 3 nikamwelezea ile mambo yangu. Akaniambia pale ni pagumu kukaa na huyu unajua atakulepu. Na akaniambia na atakulepu na akona ugonjwa. Kusikia hivyo sasa siro yangu imetoka pale. Nikamwambia sasa nitaokoa aje, sina pesa. Nitatoka aje hapa na sina kitu. Akaniambia wewe ndio uhamishe nguo zako. Sasa tusitapata mtu ndaambia mamangu hii masiku yangu imeisha wiki narudi kazi. Tuenda na wewe nitanganye mama anaenda, nikipata mtu nikurudisha, lakini hapo tumeshaongea siru urudi. Nikaenda nikaanza kufanyia ule mama kazi. Nikafanya kazi, sitaenda kwetu. Najua nimetoka hapa nimeenda kwa ule mama direct. Sina pesa. Hapa siku anapata hata shilingi. Nikaenda nikafanya kwa ule mama akakuwa mzuri sana. Nikasema kumbe kwa watu wenye wanafanya kazi mali kusuri wanasikianga vizuri hivi, wanakaanga vizuri hivi. Mimi ndio huyu namfanyia kazi, alikuwa mama mzuri sana. Ndiye akaniambia fanya hivi, tukaagirie na yeye nifanye miezi 3 kisha niende nyumbani. Nienda na nilimwelezea hiyo na watoto wangu tangu niende hii ni mwaka. Akisiana watoto wangu. Akaniambia sasa sura ikifungwa hivi mnaenda na watoto mkae wiki moja na mrudi hata watoto wako wa Filipo. Hata akaninunulia manguo, akaninunulia ya mate, akanichashia paki kubwa. Haya nikasema kumbe nimefika. Pale ndio sirudi. Sasa alikuwa na mtoto mdogo bado. Sasa ule mtoto mdogo akakonjeka, akaniambia nimpeleke hosi. Kumpeleka hosi yeye akanifuata. Ule mtoto akakuwa admitted. Ule mama akaenda akamchunga pale hospitali. Kurudi ile siku alirudi kutoka hospitali. Mama naye si akasikia vibaya usiku. Ule mama akakufa ile usiku. Si nimepata upigo mwingine tena. Nafurahia mwezi ya 3 ndio inaisha niende nyumbani ndio yeye nimepata pigo, mama amekufa. Amekufa aje? Si ameacha kale kama mtoto. Na nakimbia nitoke pale kwa ile yani kukufa tu ilikuwa mchezo, kupeleka hospitali ya kufikishwa hata mlango. Nilimwamsha akunywe chai. Aliniambia usiku anasikia vibaya, kumwamsha akunywe chai. Mtu aitiki kuita majirani ati wanamwamsha wakimkidisha amefika pale amekufa. Kurudi nikakuwa na challenge. Nakaa ati hapa mama amekufa. Sio pesa niko nayo nitakimbia nifike kwetu. Niko utafika. Na nikiangalia yule mtoto ameachwa kwa kitanda naona simwachi. Sasa ikakuwa hivyo tukaenda Kisii. Ule mama kusikwa. Pifaa siku nikaambiwa enda na huyu mtoto hospitali. Tena si nimerudi ile poma nilikata. Nikaambiwa enda na huyu mtoto hospitali. Alitoka hospitali kwa amemaliza madawa, mpeleka amaliza madawa. Ni mdogo amemisi maziwa mama yake. Mimi ule mama akashikwa kama siko. Nikakaa na ule mtoto hospitali. Nikakaa pale hakuna mtu anakuja kuniangalia. Nikakaa miezi 2, mwezi wa 3 ule mtoto akakufa. Niko pale hospitali sina nguo ya kuchange, sina nini. Sasa nakumbuka huyu mtoto alikufa usiku. Ambulance hiyo hospitali ikanipeleka mpaka kwa ule poma. Nikasema, nilikuwa nitoroka hospitali. Naangalia ule mtoto naona huruma sitoki. Huyu mtoto simwachi. Wacha apone tu nimpeleke kwa mikono ya wenyewe niende kwetu kama anaenda, lakini ile poma siende kukaa. Huruma ya ule mtoto tu inaniweka pale. Sasa bila alikufa nikasema sina rai poma tena. Nikakaa pale nikaenda ule wakafanya shughuli ya masisi ya mtoto kushika. Namwambia mimi narudi kwetu. Wakaniambia kwenda ndio uende. Nikaamka asubuhi nikasimama kwa gari yao. Naenda wakanikataza. Nikaenda. Wakanikataza wakaniambia hakuna penye unaenda. Nikakanyaga miguu nikafika mbali kwa biashara yao penye wanafanya. Nikaanza kulia pale nje nikamwambia nipe pesa niende nyumbani. Wakanitolea 500. Nikaenda nyumbani. Kufika pale kuona watoto wangu nililia machozi.
watoto wangu wamepalala hawachai niona. Hakuna mtu amekuwa akiangalia. Hakuna mtu amekuwa akiangalia. Sio pesa nimeleta. Sasa ndio naulizia baba ile pesa ulikuwa unapata, akaniambia nini? Sasa hakuna pesa alikuwa akipewa. Akaniambia ile siku, hata sikuenda huko siku mingi, siku nilipita huko kama miezi 2 walikuwa wananipea 200 tu enda upande gari kama transport. Sasa nikasikia kulia, lakini nikisema hata nikilia mwanamke itabidi tu nichikase tena. Nikaamuka tena nikasema sasa ile kitu niliweka ex ni mwanaume. Nikasema mwanaume nayo ni ex, sitaki mwanaume. Wacha ni focus nilinde watoto wangu. Nikapata kasi kwingine tena ya nyumba, nikaenda. Hiyo kasi nienda huko, nikapata pesa nikanunulia watoto nguo na chakula kidogo. Sasa kuja tena mtu akaniambia kuna kasi mahali Nairobi kwa maua inaitwa Roiro. Unaenda unapata kasi hiyo, unafanya kasi kwa Nairobi na mimi nahangaika hapa. Kwambia mamangu nitaacha watoto nienda kazi. Akaniambia nani unaachia watoto vile umewaacha wamehangaika hii masiku yote? Uachie nani watoto? Amekataa. Ndamana na wao. Nikasema wala natoroka. Nikatoroka nikakuja Nairobi. Nairobi kukuja nayo kwenda kutafuta kasi, unaenda mwezi uchapata. Hakuna kazi. Unaenda unapata watu karibu 3 wako hapo wanangoja kasi na wengine wamepromisiwa wakupa wao, wewe una mtu wa kupeleka pale. Hata ID sikukuwa nayo. Sasa unapelekwa kazi aje? Nikaenda mama mwingine akaniambia you are wasting your time. Kuna vile mtu atapatanga mtu anafulia nguo. Nikasema na nguvu si niko nayo. Mtu akinipeleka hata anipea 100, mimi hata mtu angenipea 50 singeuliza nibaye juu sitapata pesa. Hii penye nimefanyia huko kote sijapewa hata shilingi 2. Kwani ndio nakataa? Mtu anakupea nguo na sugua anajipea moyo naosha. Hapa nimepata. Nikipata naweka. Nikaenda nikapata mama mwingine, nikamwambia alikuwa na mbuzi mama sosi hivi. Nikamwambia kulikuwa na kauto nyingine inapita kwa mbuzi hivi, nikamwambia sosi nipe pale niwe nalala. Juu sina nyumba. Sosi nipe kanyumba pale, akaniambia ile nayo ni mbaya, kuacha nikupe nyingine hapa, utakuwa unalipa 500. Kingine tu kadogo tu. Ile tu nilipata ni karatasi ya mattress nikatandika chini hii nylon. Katandika. Nikasema hata nilale kwa mchanga niamuke nitafutie hata nafua, napata nafua. Mama mwingine nikampata anatafuta mtu wa kuuza kibanda. Na sireki. Si mimi niko hapa. Yaani nikisikia mtu akiniambia kachasi hapo na masikio iko juu. Nikaamka nikamwambia, akaniambia mimi na niko karibu KU, naamka asubuhi nakuja naenda soko na gari yangu, nafanya shopping yangu, nakuja na kuweka hapa wewe kuuza. Nikamwambia hapo ndio niko. Mpaka kakibaki hapo ndio naenda kupika. Tulifanya na ule mama miezi 2. Tulifanya na ule mama miezi 2 akapata ajali. Akienda soko Githurai, amenunua vitu, mama akamuitia umesahau change. Kurudi sasa amesimama hivi anabeba gari ikapita kwa mgongo. Akaumia uti wa mgongo. Sasa hakuwahi tembea. Mimi namngoja siku 2 simuoni. Sina simu. Kwa nikakuja kuambiwa yule mama alipata ajali akaumia. Lakini akatuma mtu akamwambia ambie yule msichana tule tufitu nimeacha para use achikimu nayo kipanda nimelipa mwezi 1. Simi nikangangana ile nikauza. Nikauza nikaona ukweli inaenda vizuri. Sasa ile bahati mbaya huyu mwenye duka akaniambia hapo duka napeana na hiyo kipanda. Na usingekuwa na pesa ningekupea na hii duka. Sasa hata kama ya kipanda sina, ya duka jamani natoa wapi? Tena nikatoka pale nikaenda kwa aso. Nakumbuka nikienda pale nikanunulia watoto wangu nguo, ile pesa nipata pale kama 2. Nikasema yando ikanipiga tu enda uone watoto. Kwenda pale mamangu akasimama tu akaniambia sasa watoto waachi. Ndio unaenda na? Ndio unaenda nao. Ndio naenda nao. Niambie unakuja na watoto Nairobi, hauna pa kuwapeleka, sura una. Yaani wamefika kwenda sura una hata waizi, hauna pesa. Nikasema tuacha nichipe moyo penye nitapata kuwapeleka hata kama ndio hapo. Mimi nikaanza kusunguka. Kwanza nikaanzia hapo Ruiru penye tunaenda hiyo kasi ya Mungu kuulisia, kulikuwa na shule inaitwa Ruiru Prison. Grammar School. Iko hapo. Nikaenda paka pale nikawaambia na ndio hii nimepewa nafasi lakini sina kitu mtoto atasakura. Wewe ndio mgarimie lunch ufanye nini? Nikasema hiyo itanishinda wale. Naenda nifanyie mtu namwambia nipe hata chakula watoto wafanye nini? Wakule. Nikaanza kungangana hivyo. Maisha ikanilemea. Ndio na mimi tena natafuta kurudi nyumbani.
Nikafunga virago. Maisha imenilemea kabisa, watoto sasa imefika wasomi hawakuli. Hapana, maisha imekuwa ngumu, chakula hakuna. Nikasema afadhali nirudi nyumbani, nienda nachuna ile mboga. Watoto wanafanya nini? Wanakula siku moja utapata hata jirani ya kupewa mahindi. Nairobi ni ngumu. Nyumba huna. Hapana. Nikafunga virago, nikaenda nyumbani. Nikasema afadhali nitafute kazi ya nyumba ya kulala. Nikiwa nalala nikikula pale, lakini nikitafutia watoto wangu pesa wapate masomo. Kwenda pale mamangu nikaenda tena nikaepa, tukaongea na babangu. Babangu alikuwa na understanding. Nikaenda nikamwambia baba, naacha hao watoto tena natoroka. Babangu akaniambia atoroka. Mama akiona atakufuata. Pale watoto babangu kusikia nimetoroka, si akaka wale watoto anakufuatishia. Mimi kuenda kazi nimefanya wiki, nimepata kazi sijui kawa sukari huko. Nimefanya wiki, mamangu ndio huyu naambiwa watoto wangu wako kwa nje. Wanakuja Nairobi. Sasa niambia hapo utafanya nini? Umefanyia mtu wiki ya kujui? Watoto wako kwa gari, si inabidi waache kazi uende tena kuona wale watoto. Tena ikabidi niende. Nikaenda nikachukua wale watoto, nikakuja nikaenda tena kuomba nyumba kwa ule mama mwenye niliombanga, akanipea nikalala. Nikaanza kungangana hapo, nikasema acha ningangane na watoto ndio wakasonga kidogo. Nikaona kumbe wanasoma kidogo, lakini maisha imenilemea, lakini najikaza tu. Ukiwa na mama lazima ujikaze. Ukiona wakikula wamekunywa wamelala, hata anatembea uchi. Mtoto ameshiba ni nini? Nikaendelea hivyo kufika watoto wangu kwenda kufanya 8. Sina pesa, sina shilingi. Papangu akaniambia, alikuwa ananipea advice sana. Sasa tena akaniambia maisha itakulemea. Watoto nikawapeleka nyumbani kule Chester huko. Wasome. Papangu akaniambia sasa mamangu kusema tena warudishe, babangu akakataa. Akasema watoto hawezi enda mahali. Watoto wangu Nairobi maisha ni ngumu, nataka watoto waende kufia pale. Babangu aka-insist mpaka wakabaki. Watoto wangu kufanya hichi sina hata waisi, lakini papangu akanipea advice, akaniambia wakisoma waende tu ukapeleka hata tailo lingi wafanye. Msichana alifikia kichana vile walisaliwa pamoja tu wakaenda pamoja. Hakuna vile utaepa mwingine waache mwingine. Watoto kufika hapo wakagonga mwingine 350 mwingine 320 hivyo wakafuatana. Nani utapeleka shule? Wote wameitwa shule. Uache mwingine. Watoto wanalia wanakuambia mimi sisi tunaenda shule. Ikapiti sasa nijikase kisabuni. Nikajikasa sasa vile walifanya wawili. Kijana akaniambia mimi mama anaacha kwanza peleka huyu msichana akaenda kwanza. Kijana akaniambia mimi wacha nikae mwaka tena mama uchipa. Nikasema kumbe hata mtoto ataweza kuwa naye huruma. Kijana tena msichana akamshinda kidogo, akafanya mwaka mmoja, mwaka wa pili ndio kijana naye akacho. Nikashughulika hivyo watoto wangu wakaendelea kusoma. Sasa nikakuja napata kazi ya nyumba, nakuja anafanya napata pesa kidogo, nasukumia babangu, yeye ndiye anawalipi. Nikaona hii ya nyumba inanipeleka vizuri, hata kama baba anawapelekea shule iko sawa. Sasa ikakuja ikafika vile niko kazi ya nyumba, babangu akafa. Nikapigwa simu, babangu amekufa. Vile nilipigwa simu baba amekufa. Ati babako ameamuka, pikipiki imegonga hapa kwa barabara, amefanya nini? Babako amekufa. Nikauliza aje? Ati alikuwa anaenda kwa duka kununua maziwa, pikipiki imemgonga, amefanya nini? Amekufa. Na hiyo sika nikufia. Babangu ndiye niko naye. Ndiye anajua watoto wanasoma aje, wanakula aje. Mbona tena? Ni aje? Sasa sikuamini ile kitu. Nikaenda mpaka huko. Babangu akasikwa. Tukafanya lakini nikaona kama maisha yangu imefanya nini? Imefika mwisho. Ule ndiye alikuwa amenishikilia kwa ile poma. Babangu kushikwa pale. Sasa nimeona nimelala pale. Sikasi nimekaa nimeachishwa kazi, mwingine ametafutwa juu nimekaa nyumbani. Juu ya basisi kitambo ifanywe nini? Sasa babako ashikwe, kazi nayo umepoteza. Lazima mtu atafute mtu amsikilie, sio wewe anangoja. Babangu kushikwa nikakuwa mgonjwa. Niko mgonjwa pale. Siku moja mamangu akaniambia toka nje, mimi nataka kufunga nyumba. Nataka kufunga nyumba. Utoke na watoto wako.
Niko mgonjwa imagine. Na sasa unaambiwa toka na watoto. Hauna pa kwenda. Mimi nikamwambia kujisemea kwa moyo, babangu si alikufa tu akasikwa pale nje. Nyumba sio kitu. Wacha niame jikoni nimtokee nyumba kama anafunga afu. Sikutaka kuchipishana na mtu ama kuongea. Niko mgonjwa sisikia poa. Sasa kula kitu cha babangu akufe. Yaani nimeona maisha yangu sio mzuri. Nikatoka jikoni. Kwenda jikoni pale kukaa pale, sasa tukao tunalala na watoto wangu pale kitanda moja. Mpaka saa hizi. Kukaa hivyo nikaenda Ukaenda nikakaa tu hivyo, kukaa hivyo mama tena akaniambia si niwaambie mwami. Kwa ni jikoni hapa nilikuwa kumeelewa hapa. Sio ame. Wewe ni wa mama yako. Mwenye kunisaa. Nikasema tu, nikajikasa tu mimi kukaa. Siku moja nimelala hivi nasikia bibia nimetuma mtoto dawa. Mama akakuja akaniambia napomoa email yangu naweka chini na utaama. Mama alikufukuza baadaye? Mama alinifukuza. Ukatoka? Nikatoka. Sasa nimetolewa hapo nje, nimeenda nikaona sina pa kwenda, nikaenda nikaomba jirani yangu nikamwambia hapo kwetu. Akipulisi nisaidie nyumba. Akaniambia fagia pale ingie, nyumba ni ya pesa lakini ukipata utanipea. Ni nyumba yake ni single room. Nikaenda nikakaa pale. Nikamwambia wewe harati tu watoto wakaekaa wakienda shule, mimi nienda kutafuta pesa nikulete. Nikakaa pale. Nikasikia nimekuwa na nafuu kidogo, nikaenda kutafuta pesa. Nikapata nikamtumia pesa. Wow. Hadi saa hii hiyo nyumba iko. Ndio unakaa ndani. Lakini hata kama nilikasirishwa na kwetu, nyuma nilikuja nikasamea mama yangu. Wow. Nikamwambia wewe samea mama yangu, nikasema wacha nimsamee, mzazi ni mzazi. Tunaheshimiana ni kama jirani. Nienda namsalimia mama. Mama niko hapa, wewe ni mama yangu. Kama nilikosa nisamee. Tukaendelea maisha vile, lakini sikurudi kukaa kwetu. Wow. Ni vile kukaa kutafuta. Story yako ndio hiyo. Story yangu. Sasa tena nikakuja Nairobi. Kutafuta tena kazi. Nikakuja natafuta kazi, nikapata kazi Karen. Kupata kazi Karen nikapiga mwezi moja wa pili wa tatu nikaona kumbe nimepata ya kulipa ile nyumba. Kumbe mtu ukikaa nyumba yako hakuna mwenye anakufukuza. Ukilipa nyumba kumbe inakuanga yako. Nikafanya kidogo tu wasichana wale mama akaniambia tunakupeleka ng'ambo, ule msosi mwenye nilikuwa nalinda sasa. Tena roho yangu kufa. Tena apeleka ng'ambo, mnanipeleka na mimi? Ati hapana. Mbona sasa nafanya aje? Ama mnaniacha? Hapana, nyumba tunafunga tunae. Tena nikaanza kuasho hivyo. Nikaanza kutafuta sasa, nang'ang'ana naenda natafuta, leo napata ya kuosha. Ndio unafanya paka saa hizi? Ndio nafanyia paka saa hizi. Nikipata ya kugonga mawe kama vile ulinipata nagonga mawe pale kokoto. Na unaona wengine wanagonga kule ng'ambo. Nagonga kokoto. Mtu anakuambia kucho kuna maji nasimamanga hapa. Nimwagie wilibaro 3. Unapandisha hiyo mlima hata wilibaro moja anakupata. Kweli. Sasa wewe ni mwanamke bomba, si ndio? Kabisa. Tunafurahia sana. Story yako yenyewe inatufunza mambo mengi sana. Kama mwanamke lazima ujitume. Tunafika mahali unabaki wewe na watoto. Lakini unajikaza na barua hata kama ni za sulubu, si ndio? Mtu pengine angetaka kupata kusaidie, connect na kazi nyingine, pengine pia kutafutie nyumba, manake shida ni makazi na kazi, si ndio? Atakupata kwa nambari gani ya simu? Mwenye anataka akiwatch story yangu aguswe, au nataka kusaidia huyu mama. Chiani mingi mimi hata nisaidie kama address. Penye nalala chini. Penye sina nyumba yenyewe. Nyumba niko nayo nilipata nikalipa 2,000 yenye nilisave kutoka Karen, nimelala imeisha ila mwezi na itisho. Mwenye ataguswa tu na kitu chochote. Asema nitatupia wewe mama kama tu nitamsaidia mtoto mmoja asome, nitamsaidia nini? Atanipata kwa namba 07 59 82 16 80. Majina ni Irene Kerubo. Irene Kerubo. Asante sana, Mungu akubariki. Thank you.